Batterie déchargée. أيها السادة الكرام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله. شكري يا منزم سبحانه وتعالى يا منزم يا مزر هزهاتو Mnyezi Mungu yaridiari umeshaya na mtume wa hatu Rijeri dungane na sina yu njia mbeboni biiznillah. Na Sayyidina Muhammad haini utuhanza dungana na handa mbeboni Kanaka umfunga mkaba yani ya mwore na mbeboni. Oka Sayyidina Muhammad hamba ukaya lakadi fadhalakumullahu ala sairil umam. Wa umma wa hangu mtume tambiwani Mnyezi Mungu kwa umma wangu wondo umma mtukufu rahana zenye umma za hemi tumeyamira na wondo bana kanza nje si ummati Muhammadi rishukurie neshewo Mwenyezi Mungu yarinika sho ukasido umma mtukufu gabongela vimuri tikana twabiambi aina mtinya kati neno ndaka tiki nepi angena mso yena sogia bana kile kibali kama fadhala nabiyakum ala sairin nabiyina jenamna ikao ya mtume wa watu ya mtume mtukufu rahane mitume ya bira washtaka lakum ismain ladina lam yazim mbu ladina lam tume min asmail husna yauma zina mema yumaidi njamwambia nuka yoma tukufu ejitukufu zina ni lam yazim Samtume hamilokale zina lahangu mimi Mungu nile zina lahao yuma zina mema wa mtu hamba ikao umzemdao wa masuku yote kamjini wanjia mro mrani wa mwajina bahiwa akomrani unokaure mambio ndo mrano wa hula bahiwa kamna imana hareme mfube bahiwa hareme mfube ila si hamba mtume bahefundi watu uri hutubilio wa mjini wa haba hamba kama mtume huyo kwa ulenga kwenye na hizo kweli Mwenyezi Mungu aliyehanga mtume kana kwa ndam rungo haini mzuri ondale shifa ula mtume kana uja ndio paske hiyo grace yani ani hiyo bonus yani kioni Mwenyezi Mungu bahiri hudhuri yao dao ni hunu oharuma le dao la inyamka usufi dao ikawa mimi si hundu section raru ziroha ikao embanzi mlangwa wende kawimbia hamba kao mafuni hoka ule wabiani yao na kauna biala heya nito ujaba mweli baile na ule nyamka usufi hoka ule wabiali heyao na hini biali heyao hoka ule wabiani mweli leda mwishi yao waka babu leda ule nyamka usufi ilo wawara wawona wanundo wanambia wananzishia ukalela wala nyamka usufi uliono bandilio leo limu ya raisi wa halo asheikhu mlamali wa mshinda ya hizo kweli bangazinja mlamali mhundao ni hunu kweli ya mlamali zomba ya tangwe wa muhama nume wakaze mba ya tangwe zihazindi bahimba ya tangwe wa muhama nume hamba ukaya hainyo turungoloru mandola yeto mana ekamrumiano layo yeto fungwe mruche ekamjoba wala ikahubiri Sambaye hamba ukaya na haini ya fumbula Kuriya tuona mju huu na tuona mana Ula mju kukoga hiti wa shawla tini Sambaye tamwende ya hamba Bayo nao ni hunu Shekhumla mani huo Zizati mhunu hadu ugwa Ni mze wa hatu fundi watu khatubu wa hatu Ashaikhu Muhammedi wa mshinda Hakika tangu mhunu dao
Voilà, on y ouvre. C'est un peu de temps. On y ouvre. Mohamed Mouniouo, Haja Kazan Mongo Mouri, Inch'Allah Ta'ala, wa Al-Haji, Mbaye Mouniouo Mali. Ibrahim Mbaye wa
mwenye mali wende uta mji mji ya libano Ibrahim mbaye mwenye mali wende atende banlewo Naba de kambo akozobari ni mbiziro ni mapesa. E kambo akoza mrini, mbiziro ni mapesa. E kambo akoza agari, mbiziro ni mapesa. Cheka mapesa mbiya wakulu, kaweka ziramu. Ajo mbaka, ajo mbizire. Basiyabo, banda imura mbaye. Yabo kambo emanashe wahe. Uporo Hasani. Hasani wa Mhaju. Yabonga we mana hatu boba iba na hidi. Boba iba na hidi. Yabonga wana mze wa hawa ya lala avo. Walino. Gabo Usama wa Ben Laden saidu usufu hamani. Usama kuna. Yesu mjizalia. Ben Laden. Ben Laden. Gabo mana hawa baba haulo ya avo. Muhamadi wa hali wa hamadi. Abuhundungu la avo. Dabonga we mana house ida me dimshinda. Namkarazi ni mbizemba bibi. Chai jumesha dunga abo. Ishenesha lola Mahmud Mbaye. Yolo halola saidi mwanjie. Ekon wato lola za pia gardo la lara. Abdillahi wa madau muri. Wai. Nyezi mbu hamajili andro. Hauka mnyezi mbu. Hakaume haze sura ya mbrongo wa hae. Uharume Kur'ani. Hare ha sura ambao sura ati Maria na jambaye. Sura ati Maria. Hare ha sura amo. Ikopora sura ati Nisai. Iwa wanraume. Wahemtume salatu mbaya alaihi wa salamu. Hareo mibari miaka uhutubu. Basi warume hutuba ya mwiso. Wamkurubia. Yanguzo ya mwisho ama Hadija al-Kubra wa Aisha al-Ridha wa baqiyat azwaj nabiyyi al-Mustafa wa ala sittat al-baqina min al-asharat al-mubashirina lil jannati dar as-salam hayya salam. Abu Dabanu fuda tumbe chambwe yarudeme ukaya hojezabo ama ukandola yokaifungwa jareja wala mukahele bonzaifu sandola yofungwa ni muyo na mumu na sema uzirinda huyo. Basi yenge tinawea kamnyezi mungu. Ya ufanya izo ya nzao. Ya urenda izo ya nzao. Kabenze mungu wa mumbise. Basi, tijoma ukaya, genje za sura, ipora usura tized. No ili adilahi, ya jado stere. Bahi ya adilahi, wamana umuri, haka ulola, halola, emana umura mlanao. Oharumaya inya, mlazema. Aina kazema wao, wa imili Abdillahi wao. Abdillahi wao. Je m'en ai oublié.
kuwa yemwana uruma lewa armadale mnyazema vizu kauteleri mwerani kamarjini amada amada sulamadi abara edunga abo Yusufu Hamadi mfaume wamalila wala nyakazema wawakinisha ukaya ema fufu wikawa ila kibuli ya hunde asibabu mjomba hatu gari ya nikawa waidi wa uleo China mlazima wangwe abu gawe manama Saidi Yusufu Hamad, gawe manama, Yusufu Haribu, gawe manama, Isabu Mediaziri, gawe manama sabu. Yavu. Gawe Kasimu wa Mbiyavu. Wawanru wao, wawanru wa Shangriya Zetu. Nimotukawa alujana. Gawe ukaya, Zedi amba ukaya Ibn Mahangu, uwende uparole biyala haya. Yetaka kari ya nushitariwa. Wawe mani mbari na usomali, wame mwena hatu, garanzo wawen kazunje na uloba kweni. Wanu wajana nkani. Wawana wahe. Wana wa sulamadi. Mbati dona mnayi. Kamfule wa mando. Ujoka wa tuto shule mdoba ya mbaba hatu. Kajaka wa hatu siwa nahe. Ya we shule na mzee kaptufani. Wajamfule wa marandaru ya ujana. Abu wanu wawo kwa javaha mbondilili. Chawa vaha mbondindaru. Wakanga nilo shule yao. Na mkirazi rangaleza ribe. Mbati dona we. Yeza ribe hava anu. Lewa nilo kuveti. Lahema baniha Abdullahi wa Madi ili waje wasterehi le kuvetilo waifundisha mwani wa wasikimia wa utolea magudugudu ya matijimbani ya luka hapo basi wainyamlazema na inyamka usufa kanganyiha wamba le kuveti realisi wimaja na mailina mengomine ya wasili ya ukaja wasili ya wasili riaono wawakinisha wakangabazima Wamba za suri za mfumbidi, realizi wijana na mengo mirandaru. Ea wasuli ya ukeja wasuli. Ya wasuli. Aya, gena randisi za leo. Bobo, ilwana kubo mjo, angalia. Nike, listi ilu na ze suri. Iyo, ni mbea biza, hila hivyo za leo. Sema pesa ya uga rutole ula lido. Ya wawo. Yesuri ya mwano harumu wana mji Giona shimeji wangu Ayuba soifu Hazina liko ujula doliz Yesuri ya mili Irejei harumu alina wala nyamlazema hondu zambaba Giona usufa hamadi mfaume Yesure ya raru, iridire jehu hamzaze, giona muhamadi ali hamadi. Harumwana mji. Yesure ya ane, ireje jehu hamzaze, giona sule hamadi mfaume. Yesure ya tanu, iridire jehu hamzaze, giona hasani wa muhaju. Ngarinjiao, kwa harumwaze. Yesure ya mando, yohanu za usufa mmadi, hodahoni Abdullahi wa mmadi. Esure ya mili Yona shimeji watu Dadi ikawone mrumme ulona Halima wa mshangama Esure ya ane Iridire jeyi Yararu Iridire jeyi uhanuza mbaba Yona mbaba hatu kamardini amada Esure ya ane Yona Muhammadi madhuhuli Esure ya tanu Yona sulewa madi wa umur. Esuri ya randaru Ahamada Seda Ahamada Mshinda. Ya mwizyo zikazahu. Habla ni mbazi garandu wa ahu. Gari honti huu. Ya huwa na zioni. Nurdini Abdullahi humjini tunzu. Imrumne wa hatu ya rilule ya poli na baraka. Habla ni zikazahu. Aya angarendile ya. Wamkanti wa fune shabwani nini Wanduza tumarijili ya banu Haji mhadinda wa makada doja bani Haji kenta ishiye mala kanga yoro mna karatasa Tujudwa wenda Cheshambe ya banu wabunga mungu za ukanti rantu Lejelo la mjiri ya lizi humengwa mine Nirimarado Okay, well, I'm going to decide.
Bandi yabo gamoye shileo shaheze hili mshaifune shamba hangi. Na inamna raka ufanya zinu, sana namchide mwelewe nro, wasijoka mzima, hoba vuniho, no ito laona lote nguwe ni mrafaya. Yabo haini hili mbri mwifunie, yabo gama mbumodao ni hunu. Yabo esha tonga inisi wao, abone mbri uo. Shaha utahazi one ujisa, wajori jiliabanu, kai, baraza hili mwaini hili mwe unajau, garandisa hao. Wafoma mji. Angalisa uwa babara. Namliso baba. I don't know. Realize we zine. We are fun. Ya irimwe yane ngamjua we mnulo yabo ulisiwa realize uzili wandu ngachijua kababo ya irimwe atanu ngamjua we majitalo yabo realize uzili ya irimwe bala jumbe ngamjua walo yabo realize uzili chawo Garanele au haruma una mji wa bwana harusi. Wafuma na mji. Wananya. Realize hizi tano. Wafuma na mji. Wazukua realishiwi. Msiri wa alhaji mumze mwenye baraka mjasiri. Do msiri wa mze mada hadala. Do msiri wa mze mda wa majambayi. Garinjiao.
Chimejo tumuniri mrume wa Karima alishiwe. Jaleo alishiwe. Eh mwani siri mpaka. Ziwashindao. Haini ramba jaleo. Nikamdugwelira elira kaunduka zadi sio jambe mandamu elewe. Haini utofurati na ilotina. Jamaa hili ya binanzi sando milani. Mohamed Shawa Mkatibu. Gasinoze wa hatu ngamjwa ukangasi ranezanzima riloba hanu abone na tohirwa mu mali wa vungulwa. Mbaba he vundo realishiwe. Mbaba he munyimali amzale mrumsheri realishiwe. Razizirar. Inyamsekani Razizini. Mraya wa Mtsangani wenye shughuli Razizini. Mrawa Zahani Real Shiwi Baba Zoke Itulebo mba mama Mraya wa Mrawa Juu Real Zizini Maatubu ya Nji Real Shiwi Bango wano Wawo yako Real Shiwi unamika zili Sipu mji wata shahati wa mtu na Kika mtini kaiza mihati Mosaji Real Shiwi Come to the Kaiser. Realizizili. Namtulanga lo warenga o. Angari wanga lo. Nwazimu nga mjo mchusa. Oka telefona wanga mwono nga mwono. Malucha. Kipu ya mji realizizili. Namwera. Mazimu nga mjo mchusa. Mnucho na o. Nurege hake telefona o. Blasi Parisien. Realishiwi. Blasi. Blas Marseillais, Yal Chiwi. Voilà. Zali Sadji, Yal Chiwi. Docteur d'urgence, Yal Chiwi. Chef de village, Bien Sanu. Docteur Mohamed Mandjie. Bien sanu. Yetasivili. Real Shiwi. Sanduku. Majana matanu. Kamali. Emadarueshi. Real Shoes, Fali Katsavu. Fali, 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 Fali,
Eza madrasa kislamu real shiwi. Kooperatif real shiwi. Les écoles primaires, réal chiwi. De l'école Yamalimo, réal chiwi. Sheikao Shamafikiano Shabillahi Riali Zizidi Namnazim Tsigurate Babuka Mtufa Kura Karjambisa Konseye Riali Majana Matsanu Karatana Domino Riali Shiwi Zetori Kari Al Shiwi Kalonga Bila Jabele Shiwi Zetori Kumbaba Demazo Fera Al Shiwi Demazo Fera E masaruma ya kufanya zengalawa. Na wamna malevu ikawa ndio wale ndugu hamba ukaya wamikaju wanumze madimu na wanumze sana kwa kazi wa hadithi real shiwi haya shetani shaya sianamu ndio na mambo real shiwi Docteur Alan Lama, Manzani Wangu, Bajo, Mumjiwa Zaju. Mbambani. Soy un gato. Domji mtukufu wa majewani. Bana majila nkubani Hasani Jambaye. Domji mtukufu hatu mlimani. Mbaji bai. Wacha utefatia.
Kifugana mwili. Mbaharuma wa mtani wa wahema na hanyo Abdillahi. Kula toiru ni yatiru. Mna tujo ishe habu bayo mdama kami bondo na zime ngomira runtu fanya. Haini mdungu tufanya kia. Nafanya ba zivi marjule bama ili. Bandia. Rihondrana na realizu ima jena mane. Zabalia ze suri za mji ni ze suri za wana mji. Ijawa usikwale wa inu. Rihunsanya ba hivyo ya kanganya batima. Rihundu realizu ima jena matanu. Wa ishirini. Na mengo miraru na zine yaone mapesa harumisha harume mtamio wa Abdulhamadi o harume mapesa jao realiziwi majana matanu na mengo miraru na zine na mwazi wa zine yaone ro abaha Narini kwa Fatiha rijo bulio wana wa steno gonziani Fatiha amina Kwaru mazeba sharidi wa zamjwa mansani hata ununu Allahumma hafiz biladana washfi auladana washfi mardana waafi mubtalana warham mautana waqud bi aidina ila kulli khairin wa ansimna min kulli shar wa ahfadna min kulli dhahir Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا إذن بنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تأخذنا بما فعل السفهاء منا واجعل هذا البلد وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا ولا تسلب نعمتك عنا وكن معنا حيث كنا آمين يا رب العالمين اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأنزل علينا من بركة السماء وأنبت لنا من بركة الأرض واكشف عنا من جميع البلاء والبلواء ما لا يكفي غيرك يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مرحبا.